Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa majina naitwa Twaha Mdungi Nyanza, ndani ya kipindi chako cha Faraja Yangu TV. Na leo hii tupo ndani ya kipindi cha Kilinge cha Dufu, na hapa tuko maeneo ya Manzese Midizini. Tuko na wana Swabirina, tuko nao, tutapiga story nyingi tatu, na nyuma kamera yuko ndugu yangu Abu. Niko naye hapa, atahakikisha naonekanika vizuri, na yeye ndio atake edit na kufanya mambo yote. Na kushauri kwako mpenzi mfuatiliaji wa Faraja Yangu TV, una shughuli yako, una hadhara yako, una jamvi lako, unataka litangazike darasa lako, njoo Faraja Yangu TV, tutafanya sisi hiyo kazi kwa gharama nafuu. Kabla ya kuendelea, tambua kwamba ni Kilinge cha Dufu, tupate matangazo kidogo, tutaendelea. Naam, kama nilivyokueleza, niko na watu wa Swabirina, watajitambulisha wao ni nani. Nikianza ndugu yangu Abbas Muhani, karibu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Abbas Hashim Muhani, ni afisa habari pamoja na msemaji wa Swabirina Bal Musika, pia ni kiongozi upande wa tamayul pale Swabirina Bal Musika. Ndugu yangu still kono la nyani, watu watakao kufahamu wewe ni nani. Bana, naitwa, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Yusuf Hassani, almaarufu naitwa Hassan Steel. Naam. Pale Swabirina uko kama nani? Pale Swabirina nipo katika uongozi wa vijana, katika kamati ya vijana. Yes, nipo katika kamati ya vijana. Naam, baada ya kuwasikiliza utambulisho wao, tupo tutazungumza mengi. Nikianza kwa kuzungumza ndugu zangu, tunafahamu mwaka huu 2024 hakika tumepatwa na pigo zito sana, pigo la kuondokewa na kipenzi cha bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu Abdallah ibn Uwaisu almaarufu Pitekwa, ambaye alikuwa naibu mudiru pale almadrasati Sifatu Nabawi al-Karima. Moja kati ya hotuba alizungumza Sheikh Juma Kongwa, alizungumza kwa huzuni kwamba kwa ule uswahiba wao ulioshikamana, alidiriki kwa kusema vijana waliwatunga majina Jaba pamoja na mfuniko wake, na mpaka kuondoka kwao ni pengo ambalo si kwa wanasifa peke yao, bali ni kwa tasnia nzima ya madufu tumeondokewa na mtu muhimu sana. Allahumma fillahu warhamu wa sallu fi janna. Tukianzia kwenye hili, unavyohisi katika huu msiba pale Swifa, kwa kuhisi kwako wewe, unaona mtu angalau kidogo kidogo angeweza kuficha pengo la Mwalim Kasim ni nani? Asalamu alaykum. Mimi kusema kweli, kwanza msiba wa Mwalimu Kasim Pitekwa ni msiba mkubwa sana kwa tasnia ya dufu, na itoshe kusema kwamba kazi ya Mungu ina makosa. Tumwombee dua leo njema baba yetu mlezi wetu, Allah muondoshie adhabu ya kabul. Tukisema tuanze kutafuta mtu wa kuziba pengo lake, leo kwa tukamkosa mshukuru kwa kumkufuruta na Mungu, kwa nini kamuondoa Mwalimu Pitekwa. Kwa hiyo tutoshe kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumwombe Mwenyezi Mungu amuondoshe adhabu kabla mwalimu wetu. Basi ndugu yangu, katika hii tasnia ya madufu, ukiachana na pigo la kuondokewa kwa Sheikh Abdallah bin Uwaisu, ni pigo gani ambalo wewe hutolisahau mpaka unaingia kaburini? Ni kitu gani ambacho kwako kimekuwa alama katika moyo wako, katika akili yako, katika maisha yako, katika tasnia hii ya madufu? Katika tasnia hii ya madufu kuna mashehe wengi ambao wametuondokea katikati hapa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kweli inahuzunisha sana, lakini mwenye kazi ya Mungu haina makosa.
Mwenyezi Mungu wewe si Mwenyezi Mungu ndo anauhitaji. Mwenyezi Mungu yeye ndo kapanga. Mwenyezi Mungu yeye ndo kapanga vitu vyote katika sisi wanadamu ambao tulokuwa hapa duniani mpaka kuondoka kwetu. Kwa yote tuitoshe kusema kazi ya Mungu haina makosa. Alhamdulillah rabbil alamin. Hakika tunakiri ni pengo tulilipata sisi watu wa burudani na watu wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuondokewa na swahibu wetu Sheikh Abdullah ibn Waisu almaarufu Pitekwa. Tukiri kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na Allah amrehemu kule alipo, amondoshe adhabu za kabri. Tukija katika ungo nyingine ya kimadufu, kwa sasa dufu limekuwa linapoteza maadili yake, inapoteza ladha zake, inapoteza burudani zake. Unavyohisi ni kitu gani ambacho kinachangia kupoteza uburudani, kupoteza maadili ya madufu katika kanda hii ya Tanzania bara na visiwani? Kitu kikubwa ambacho kinachangia maadili yalipotee, kwanza misingi. Misingi, kwa sababu sasa hivi tunapokea wageni wengi wa taifa zetu hizo kubwa ambazo hatujui maadili yao kwa walipotoka. Mfano, unaweza kukuta sisi Soberina tuna misingi yetu ambao tumeelewa toka na walimu zetu kina Sheikh Hamidu tupo wadogo huko, mpaka tunakuwa kwamba tukiwa kwenye dufu tupige hivi, tuwe hivi, tuwe hivi, tuwe hivi. Lakini inakuja inaweza katokea watu wakaja katikati tukapokea wageni ambao hatujui mila na desturi zao kwa walipotoka. Kwa hiyo tushakuwa nayo kwenye majambo, kuna vitu wanavyokuwa wanafanya vya tofauti. Huo ni mfano ambao natoa, inapelekea kupoteza kwa nini mila na desturi ambazo zilikuwa za zamani. Kwa hiyo pia ni kupokea watu ambao hawafuatishi zile mila ambazo toka nyi zamani nazo, pia inachangia kupotea baadhi ya vitu katika darasa zetu hizi. Mwalimu Hasani, katika kumbukumbu yangu moja ya maisha ya mwalimu wangu Sheikh Abdullah bin Waisu, katika moja ya vitu alivyokuwa ananiwaidhi wakati wa nyuma, wao walikuwa wanafundishwa kwamba hauwezi kupiga dufu mpaka uweze kushika udhu. Ni maana yake ni kwamba walimu wao ambao sisi ni mashekhe zetu waliwafundisha kwamba dufu ni moja kati ya sehemu ya ibada. Utakapoweza kufanya kwa vizuri, ukalipiga kwa ushoe, kwa bimaana kumswalia Mtume, basi thawabu zake utazipata. Lakini kwa sasa mtu hawezi kupiga dufu mpaka akashtue kidogo, ndio anakuja mtu anakuta tunaenda katika madrasa au katika shughuli. Watu wengi sisi wana madrasa tunakaa vichochoroni, tunakaa na mabinti wa madrasa vichochoroni. Muda mwingine unakuta mtu amekuja kupiga dufu au anakuja kuimba, tayari ana janaba kalipata katika hiyo shughuli. Kwako wewe unalizungumzia vipi hili swala, na lipi lifanyike liweze kusolviwa au kutatuliwa hili tatizo? Kwanza mimi niseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa kweli tupo katika zama ngumu sana. Hii yote inasababisha kutokana tupo katika zama za mwisho. Unaona eh? Kwa vitu kama hivi kwa upande kwenye sekta ya Uislamu imekuwa changamoto kubwa sana. Katika sekta ya Uislamu imekuwa changamoto kubwa, na cha kufanya cha kwanza katika uongozi, nyongozi mbalimbali za madrasa, inatupasa sisi tuwe tunapeana elimu. Kwa sababu sasa hivi yote inatokana na imani. Imani sasa hivi imekuwa ndogo sana, imani imeshuka, na wengine wanaingia katika hizo changamoto za kimadrasa. Wanaingia madrasa ikiwa hawakupata zile athari za kumjua Mwenyezi Mungu. Nadhani hii inachangia sana. Na zaidi unakuta vijana wengi kama tunavyosemaga wa mtaani, wanatoka mitaani tunawapokea moja kwa moja na kuwakabidhi dufu bila kuwapa athari ya kumjua Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nini anakihitaji. Nadhani ni hiyo ambayo changamoto kubwa inatukuta kusukana na vitu kama hivyo.
Mpenzi mtazamaji wa Farajangu TV, nikizungumza kama mfanyakazi wa Farajangu TV, viongozi wangu wakubwa walitamani tunajadili, walitamani kwamba kwa nini pasiwe na tunasema umoja wa wapiga dufu Tanzania, taasisi ya wapigaji dufu Tanzania, ambayo taasisi hiyo itakuwa ni katika namna ya kupoteza hizi athari na kwa fitna tulizokuwa nazo sisi wapiga dufu, naamini litapingwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakayetaka kujishusha mbele ya mwenzake. Kila mtu atataka yeye ajione kuwa bora. Kwako wewe mwalimu Abasi na mwalimu Hasani, endapo utakapokuwa umepatikanika watu wenye kusema, watu walekeza nguvu zao kwenye madufu na wakasema hii haja ya kuanzisha taasisi ya madufu makubwa Tanzania, madrasa madufu makubwa Tanzania ianzishwe kwa ajili ya kukemea hizi kero za madrasa au wanafunzi wa madrasa kukaa vichochoroni. Muda mwingine wakuta asilimia kubwa ya mashehe ndio wanasifika sana kwa hizi tabia za ambazo sizo, ambazo Mwenyezi Mungu amezikataza. Endapo hii taasisi itakapokuwa inaanzishwa, au wewe kwa maoni yako, je, ianzishwe au unalipi la kuzungumza endapo itakapotokea kuanzishwa kwa hii taasisi? Mimi kwanza ninapenda kuunga mkono hoja kuanzishwa kwa taasisi ya madufu makubwa Tanzania. Ni jambo zuri kwa sababu sasa dufu letu limekuwa na fitina, chuki kila sehemu. Unaweza kuta darasa fana elewani, wanachukiana, wapendani. Kwa hiyo naamini uwepo wa hii taasisi kama litafanikiwa, lakini itasaidia kutengeneza kombaini ambayo nzuri, au kutengeneza umoja wa kuwafanya watu washikiane kwenye majambo tofauti tofauti. Kwa sababu gani? Sasa hivi dufu limepoteza mwelekeo wake. Unakuta darasa kama hivyo, wengine wana maadili mabovu, kama unavyozungumza anakuja mtu ana sigara, mtu kaja pale kalewa. Lakini naamini kama mkitengeneza taasisi yenu pamoja, mnaweza mkeka maazimio. Sio tunaweza taasisi, lakini taasisi yetu tunataka kwenye madufu hichi na hichi na hichi kisipatikane. Ikitokea tukiona wenzetu nyinyi mpo iba, sisi tutawatenga. Naamini tutakuwa tunanyoka. Yaani hatari mambo ya mtu kuja kalewa kwenye dufu, mtu sio kaja hivi, au wanaye kuchanganya na wanaume, mtu unapigwa mchapo na kutana naume mumo wanake mumo. Inakuwa itakapokuwa ipo, kwa sababu ndo kamsheka msimamo wote mmoja katika taasisi yenu. Kwa hiyo mimi naunga mkono, ni wazo zuri. Oro tu wazo, kama wanaweza kulisimamia likafanikiwa, basi wasikate tamaa, wapambane wafanikishe, ni jambo zuri. Mwalimu Stili, itakapotokea taasisi imeanzishwa, watu au madrasa fulani zikajiunga kwenye hii taasisi, alafu madrasa zingine hazijajiunga, alafu wao ndo wakawa sababu ya kuharibu hizi burudani zetu za madufu, kwako wewe unaona je, kutakuwa kuna haja ya hii taasisi kusimamia ile madrasa kufungwa, au wao hii taasisi waache ili wazidi kupoteza hii na nilio hizi sifa za dufu? Kitu kikubwa ambacho kinachotakiwa kufanyika kwenda katika maandalizi mazima ya taasisi ni kwanza taasisi kupewa meno, yani kupewa hukumu, kupewa nafasi katika maamuzi, hasa kwa upande wa BAKWATA, make hao ndo ambao wenye kushikilia dhima hii, ili kweli hii kweli ni dhima, na dhima sana kwa viongozi, hii inakuwa dhima kubwa sana kwa viongozi. Unajua zama tulizokopo tunazo hizi, tupo kwenye zama za laswiri, tupo kwenye zama za mwisho. Mtume alieleza mengi sana tulipoingia katika zama hizi, na Mwenyezi Mungu alisema tena katika sura hiyo hiyo wa laswiri, innal insana lafi khusr, yani kipindi cha Mtume wakati anaeleza, alikuwa anaeleza zama ambazo yeye hatokuwepo, alikopoa na hadithi ya maswahaba, zama ambazo yeye hatokuwepo, kwamba kutakuwa na hatari kubwa sana. Innal insana lafi khusr, hakika
ya mwanadamu atakuwa iko ndani ya hasara. Kwa nini atakuwa iko ndani ya hasara? Kwa sababu kwamba hatutokuwa na muongozo wenye sauti isipokuwa tutakuwa na muongozo wa kitabu. Hii inaleta shida sana. Na hii inakuwa ni changamoto sana katika kwa viongozi wa taasisi hizi za dini. Yes, ni changamoto kwa sababu badala ya kitabu viongozi wetu ndio wanatakiwa wasimame katika asilimia 100% ya kulipambania hili, kwa sababu wao kwao hili ni dhima, wataulizwa. Kwa sababu ukiwa kiongozi utaulizwa juu ya kile ambacho ulicho kiongoza. Na kwa hii inatakiwa viongozi wetu wasimame, tena wasimame kwa uimara wa hali ya juu ili kuiokoa kuokoa vijana na kuwafanya wawe katika muhimili ule ambao Mwenyezi Mungu anaohitaji. Lakini katika kuokoa au vijana, hizi taasisi za zinazotuongoza zinatakiwa zisimame sana na sekta hizi za madrasa, waweke utaratibu wa nguvu wa sheria, darasa ambalo litakalopingana na hizo taratibu basi iwe kikwawekewe kikwazo kwamba hawatoruhusiwa kushare kwenye taasisi kwenye issue ya Uislamu katika jambo, yani kwamba isiwepo issue ni kwamba ni isiwepo. Kwa hiyo viongozi ikwao ni dhima, kwa kweli ni dhima sana. Nilicho kielewa na kukizungumza na kupata maoni juu ya ndugu zangu hawa ni kwamba wao wanatamani sana hii taasisi iweze kuanzishwa leo hata kesho, kwa sababu itakuja kuokoa, kusaidia hizi burudani zetu sisi za madufu Tanzania isizidi kushuka.